Ni sawa Kelvin, lakini nimemisi sana utamu wa penzi lako. Kuna nafasi ya kupata dili kubwa, lakini lazima tuwe makini. Sawa bro, nitajitahidi na nakuelewa sana, ingawa kuna kitu nakiona kama hakiko sawa. Unajua shemeji ananihisi vibaya sana kuhusiana na yule Mwadawa. Ni kweli kabisa, unapaswa kuachana na mambo ya wanawake nyakati hizi, hasa kwa huyu binti wa ndani. Yule ni msaidizi wetu wa kazi. Kelvin, naomba unielewe. Fokasi yangu kwa sasa ni wewe unapata vipi kipato chako. Sawa kaka. Kama nilivyosema nitajitahidi. Ingawa kihalisia kabisa kuna wakati najihisi tofauti. Ila tu kila unachokisema nitajitahidi sana kuishi nacho. Ni jambo jema kama umenielewa, kwa sababu mimi sina neno lingine zaidi ya kusema. Kwa hiyo kwa makini juu ya hilo. Usijali. Hii ndiyo stahiki yao. Moyo wangu unauma sana, ila sina jinsi. Siwezi kurudi nyuma kamwe kwa yeyote aliyehusika, na Diki ni mmoja wao. Ungeniacha tu nikaingia chumbani kwako tukapiga story Mwadawa. Nilimisi sana story na wewe kiukweli. Kelvin, nahitaji zaidi ya story kwako. Sema tu wewe ujielewe. Yaani upo tu. Nina hofu sana na kaka yangu. Na nina hofu pia na mazingira ya hapa nyumbani. Ndio maana inakuwa hivyo. Ni sawa Kelvin, lakini nimemisi sana utamu wa penzi lako. Mwadawa, wewe umejuaje kama penzi langu mimi ni tamu?
umechelewa sana. Naomba tuondoke. Sawa kaka. Sasa mjomba, kwa juhudi zako zile zote na kupambana kwako kote, kile kitoto kidogo kinakusumbua kijai hata kukupa mzigo mjomba. Uone hayo ni maajabu? Sikiza nikwambie ankali. Mapenzi siku zote ni process. Ni jambo ambalo huwa linaendewa hatua kwa hatua, hasa kwa wajuzi wa mambo kama mimi. Ushanielewa? Wewe tu ukampalamia mtoto wa watu na ukasema kukubali kana kwamba umeenda sokoni kununua nyanya, unatoa tu shilingi 500 unapewa nyanya zako 5 unaondoka. Mapenzi hayapo hivyo. Na istoshe, mtoto anavyokusumbua na kupotezea muda wako, maana yake na yeye ndo anakujengea upendo baina yako wewe na yeye. Ndo anakupenda na yeye taratibu. Mwisho wa siku akija kujaa, anakuwa mazuri kabisa mjomba. Na wewe utaacha kulia hizo njaa zako zisizokuwa na maana hizo. Mtoto atakuwa anapiga hapa. Mtoto atakuwa anakuja hapa na kusongea ugali, anakorofisha, wewe mjomba unakaa tu, unakata matonge. Hautolialia tena mjomba anakula, mjomba unaonga, mjomba nini? Wewe utakuwa unakula tu hapa mapishi ya Mwali Bi Mariam. Unanielewa Unajua mjomba unanifurahisha. Sasa mjomba, pambana sasa. Hawezi kukupa mzigo. Sio kila siku zawadi kibao, mapenzi sifuri, hamna chochote kanakuja hapa unahesabu tu. Shika na hii hapa, nyingine nitakutumia. Lakini wapi, sijawahi kuona hata kwamba unaniambia mjomba katembee huko basi leo kidogo nina mali ya mumu ndani na nengeneka. Hujawahi. Pambana sasa tuone. Mjomba, uona nichukuliaje mimi mjomba wako? Haya mambo ninaokueleza mimi, uona kama vile nacheza, yanapitia huko yanatokea huko. Mimi nakueleza vitu vya msingi, namna gani nitamteka huyu mtoto aje kuwa katika maisha yangu. Wewe unaendelea kunibeza tu kana kwamba mimi ninavyovifanya havina maana yoyote. Umenikata na steam zenyewe. Umenikuta hapa nasoma zangu hadithi za kueleweka, unakuja unaniambia mambo na najaribu kukuelewesha, uelewi. Matokeo yake unaendelea kunipuuza tu na kuona kama mimi mwenda wazimu mwenzio. Mjomba. Mjomba. Mimi hapa nilikuwa nasoma. Sema mjomba, kila kimekutisha tule tu vitunguu. Ndio maana umedata sana, unatoa hela. Wapi wewe, hamna lolote. Tuachie sisi vijana, tukamue wenye nguvu. Unajua anajitahidi sana kukuweka karibu, lakini atakuharibia maisha. Aina ya mwanamke unayetakiwa kuja kuishi naye sio yule binti maskini. Kelvin, tafuta pesa kwanza. Kaka, mimi nakuelewa vizuri sana. Lakini mimi naona kama yeye ndo anayenisumbua mimi. Sina time naye kabisa. Kelvin, mimi nasikia jana usiku wewe ndiye ulienda kugonga mlangoni kwake. Na wewe ndiye unayemsumbua. Kuwa mkweli. Usimdanganye Kelvin. Ni kweli kaka. Lakini hata hivyo sikuwa na maana mbaya. Na kingine sikufanikiwa kuingia chumbani kwake. Kelvin, unapata wapi nguvu ya kwenda kupiga story usiku na mwanamke, tena binti wa kazi, alafu chumbani kwake? Hebu jaribu kuwa makini.
Unajua unaweza ukajikuta ukazidiwa, kwa sababu hisia za kiume mimi nazijua Kelvin. Yule binti wa watu ukimpatia mimba utamharibia maisha. Shauri yako, mimi nakwambia. Sawa, nimekuelewa. Kwa makini, mimi ni mtu mzima, naona mbali. Mambo Poa. Kevin, nimemkuta? Hapana, najua umekuja kwa ajili yangu, ila Kelvin natumia kama kivuli tu. Mudawa, unajua macho yako yanaweza kumshawishi mwanaume yeyote yule pasina kujali nguvu yake. Ndio maana hata mimi uvumilivu umenishinda, ndio maana nimeamua kurudi tena kwako. Kwa hiyo nataka kuniambia macho yangu yamekushinda hadi wewe? Kweli kabisa, yamenishinda, ndio maana nimeamua kuja kwako tena. Lakini hofu yangu ni moja tu, Kevi asije kujua chochote, maana jua atanichukia sana. Thank you.